everything. See, I will clear everything. You know, from the CC, I will not. You will. Like, you're testing my faith right now. I'm in a romantic mood. Alafu umekuja kuniharibia everything. I'm even wondering. Umekujia nini? What belongings, motherfucker? What belongings? Where, tafadhali. What? Ulisema unaitwa Abutu ama Abatu? Abatu. Yeah. Abatu. Abanto. Abatu. Yeye nimekumbuka sababu. Niite Hussein. Hussein, Hussein. Na Hussein is the best. Yeah, Abatu ni ngumu. So Mr. Hussein meet Mr. Eugene. Yeah. Nasikia wanawake wanasema ni co-wife. Sasa hapa sijui nitasema ni common ama itakuwaje. Bwana. Director, naomba usimame pale nyuma kidogo. Nipe pictures za watu wote. Mwanzo nipe picha ya hawa bwana wawili wenye wanashare mrembo mmoja. Unajua sometimes mnaweza kuwa kama watu wa Ulaya pale. Unajua anafanya harusi na mtu mmoja mwanzo. Ama mtu anaamua kama ako na hela anafanya harusi na punda. Sio? As long as unajua anasema hela kitu cha maana zaidi. Na nisije nikakupa wakati mgumu director. Kama space ni mbaya, naona unanyeshewa, unaweza songa kidogo. Ufanye vile umejifunza kazi yako, usije ukasema unajua uliharibu kazi sababu wewe ulikuwa ni director. Unajua atakombana nyuma ya kamera nipige faini. Lakini kaka, pole kwa hilo, sio? Haya. Becca. Now. Who is this? Just a normal question, right? Huyo ni nani huyo? Huyo ni nani? Ni Hex. Yeah. Hex. All right. Hold. Ama tumuuliza vibaya ama huyu ndiye ama nimesema nyamazie hapo. Director iko fresh kabisa, sio? Nani huyo? My boyfriend. Naomba kwa sauti tu Mr. Jini, labda pale apati sauti. My boyfriend. Who is this? My boyfriend. This is a boyfriend. Yeah. For how long have you been dating? Two years. Yeah. Okay. So can I call him your man? Your husband? Oh, this one. Yeah, you can't. Sumbo kumkifanya yale mambo yote ambayo yanafanyika na wapenzi. Okay. Nani yo sasa? He used to be my boyfriend, but he's my ex. Alikuwa lini ex wako? Hata sasa hivi ni ex. Hata sasa hivi, sauti yako kidogo jamani, sijui kama utaiongeza kidogo. Hata sasa hivi ni ex. Sasa hivi ni ex. Ex boyfriend. Mr. Eugene. Meet your ex-wife. Umenisikia ama umeniona mahali ama pengine, but through this guy unaweza kuwa unanijua vizuri. Yeah, nakujua. I think huyu alikuwa si ati alikuwa aliyetarajiwa kuwa my wife, lakini things didn't go as expected, so sijui kama alikuwa amekwambia hivyo. Like, so umerudi hapo umuoe ama? Okay, sijarudi kumuoa arudi kumuoa kwa nini? I only came here for my what belongs to me. So now she belongs to you. No. So we ni bibi yake. No. Nasikia umevalishwa pete, sijui mara huu hiyo pete kumbe umekuja hapo ukaitolea hapa. Babe, you listen. I had his belong, so I had to rudisha. No. That's why he is the ex. So his belongings are rudisha. Have you even returned anything? Si ndio, kwani unataka nirudishe nini tena? Kuna au sinibeba hapa. Like kuna anything yenye amewahi kufanyia? Udem, yes. She's tuseme tu ni bibi yangu. Okay, she's been treating you. Yeah, but without telling you, your treat inatoka wapi? Hapo. Siwezi sema, but she's my wife. Okay. Yeah, that's all.
wajua huyu ni wangu basi hivyo. So napendana, si ndio? Yeah, be, yeah. So, but so alikuwa... si usianze kunikuno. Oh, sawa. Yeah. So alikuwa amefanya, kuna mali alikuwa amefanya investment. Kuna anything like a business yenye mlikuwa mmeifungua mali yenye business? Yeah, nilimwekea biashara. Yeah. Nilimwekea, hiyo sio nilimwekea. Yeah, nilimwekea. Yeah. Unajua mimi niko na enough evidence ya kuonyesha mimi ndio najua kila kitu because I've been sending her a lot of cash. She's been receiving 120,000 every month. What? If you never knew about it. Ni kweli? 120,000. I had to work. It is not his money. She was working like alikuwa my was she even my house manager ndio namtumia 120,000. Hii ni prank kama ni kitu. It's not even a prank. What? I'm very serious, bro. Copy. So kushua. I have all the messages, bro. I have not even the messages, all the receipts that I've been sending the funds to her. Like, nimekuwa na transfer directly. And I even showed PL pale. PL, you have the evidence, right? Didi, only read these messages. Tuneza anza. This is, I think... Zote zilikuwa za Sendwave. Yeah. Zote ni Sendwave. This is it. It's not that I'm even trying to fake something or I'm even trying to talk about something else. So, has she even explained to you about what, like, we ufanya nini? What do you do? Falling in? Mimi... Umi ningiza kwa shida wewe sasa. Hey, Becca, you're just laughing. You know, no, this is just a joke. Okay, I'm matter. Not laughing. No, like, what? To laugh. Hey. I'm wondering what Eugene is mapema. Talking about. Am I talking about? Me, to who me, is you Becca? Sound crazy. Like, who is Rebecca? To me, you sound crazy. Unajua, you want to haribu this. No, this. Like, laughs. Do I even look like kuharibu? What am I? Like, nakuja kuharibu nini? I only sasa, came apa, what apa, belongs to okay, me. Okay, you only came okay, to what bro. Belongs to you. Lazima ungekuja nikiwa na yeye. See, wow. I don't love you. I'm in another okay. relationship. Okay. No, relax. I even princess. Don't need anything like to do with your love. Sindiyo hiyo, mbona basi ukuje. If you think ukuje. I'm even in love with you, maybe you might be dreaming. Because I have a lot of things to do. Why you come okay. if, when I have my husband? I didn't come because you have your husband. Ulikuja the only panini. Thing that I came here for uh-huh. is that I only came to uh-huh. see whoever I invested in. Uh-huh. So see, you invested in me. Ama, you invested in what? Kwani uli invest in him? It was me. Like, honor. I think... Fanya hii maneno iko tu rahisi. Mimi for real, like saimi hata sijui niongee nini. Acha niende nitulie kwanza ndo tukuturudi tuongee. I think hata itaji kutulia bro. Hapana. I only came here. Arudishe. Because this lady, as you're speaking, this lady knows what she did. Mm. So unataka kumwelezea like, yeye ama unatrai nini? This lady, Sieti tuko hapa because of pangana ama nini. How many games has this lady been playing around? Like, amekuwa kichata sa ni ukuje, ndo ukuje, when I have that, anini, like, I love issues with my boyfriend hapa hivi. Ndo unajileta, so unajileta hapa lafu. Sa ni umejileta hivo, ndakupeaje vitu zako. Tu umejileta hivo. Sasa wewe before ifike hapo si ungetafuta na Eugene unalizana na yeye before ikuje ikuwe ah basi mbona basi akuje si kwani nani amekwambia sitaki kuclear just clear okay clear then sasa umenipata abruptly umeniacha nikiwa in a romantic mood wakati wakati ulibeba ATM ulikuwa unajua you are testing my faith Eugene right now. I'm even pissed kwa sababu I didn't know na sasa okay umekuja hapa sasa alafu. So bro, in short, we just have to clear the air. Okay, umesema. Who ni nani? My husband. Yeah. Okay, ni your husband. Uh-huh. Ni sawa. Uh-huh. Do the rest. Like, clear everything. See, I will clear everything. You know, will. See, I'm see, not even I will not. You will. Like, you're testing my faith right now.
I'm in a romantic mood, alafu umekuja kuniharibia everything. I'm even nimechoka na nyinyi. Like nijenge hii mkuje mbomoe. Nijenge hii mkuje mbomoe. Unajengewa nini? Wewe kuna kitu unajengewa? So Becca, basically the reason why tuko hapo ni kwamba Mr. J ni ashajingoa kabisa. Yeye alisema tena akuhitaji kwenye mapenzi. Mbona saa kuja kuniharibia love issues hapa hivi? The only thing anataka ni kwamba mali yake. Sasa mali yake mbona ikuje when I'm in a romantic mood hapa hivi? Au unataka kusema kwamba kuache kidogo umalize being in a romantic mood like sawa juu umenikujia hivyo ni sawa okay umekuja I don't have anything right now I'm in a romantic mood with in a romantic mood with my boyfriend sasa alafu wewe umekuja pia hivi fanya hivi princess hiki tuacha sisi tutaenda tumalizie kwa nyumba but hebu tulia kwanza huyo amekuja kuchukua muende na yeye ama kuna kitu kingine nya misi huyo amekujia is belongings na mimi hadi sijui ni belongings gani niko nazo zake ama uko na mtoto wake na sijui I don't have his kid kwanza mimi nitaanzaje kuzana na yeye kwanza of which hadi ningezasi ningekwambia bro what belongings eh kitu gani zao umekujia ehe umekujia ma what first of all this lady over here hata alikuwa kuna mali alikwambia alienda before hata tuendelee kuna mali penye amekwambia hiyo tumemaliza what okay, belonging that is it uh-huh. This lady uh-huh. Nimefanya uh-huh. lot of things uh-huh. Nimekuwa namtumia pesa uh-huh. Uh-huh. Anifanyie some projects uh-huh. You getting it mhm hadi nimetumiwa hapa picha uh-huh. na yeye uh-huh. some of the projects zenye amenifanyia. So I'm wondering wakati ananiambia hapa like anainua I'm even wondering umekujia nini what belongings motherfucker what belongings we tafadhali what we bro na dai kujaribu nini hapa bro ama mnadai hapa kitu kingine iendelee. Ah, today unajua kitu yenye anajaribu kuongea hapa ni simbo. Anakutia belongings zake nini? Unajua uelewi, but huyu anaelewa. Anaelewa nini? Si ndio yeye ameulizwa belongings zake nini ziko na wewe hapa? Niko nazo nini za? Wewe ni nini? I don't have anything of Eugene. Uko na mtoto wake? I don't have Eugene's kwanza hadi niko na time ya kumzalia. Beka lakini wajua wewe unataka kuunganisha wanaume ambao labda hapa wewe wangekuwa mabeshi marafiki kabisa unajua si vizuri uunganishe wanaume sikize kwanza nikusikilize what unajua si vizuri kabisa jambo la kwanza wewe ulipatana na Eugene ukiwa Mombasa right wakati mlikuwa Mombasa you promised Eugene ujai kuwa na mahusiano ya mapenzi na mtu yeyote vitu past Eugene wakati aliingia pale ngoja ajiongelele nini ilifanyika. Don't listen to these fools. Eugene alizama, alituambia nimezama kabisa njoo mnivuruti. No. Sasa hiyo kuzama ni gani? Ah, okay, he was performing it. Ndio hiyo, nimekwambia sasa he was doing it. Unaona? You used to have dummies, he was doing it in real, he was doing it. Motherfucker. Are you satisfied? Babe, tunaweza enda bukuzi. Mimi hadi naisi baridi. I don't know hata tunakuja hapa hivi kufanya nini. Oh, you want your belongings nimekuziachia basi. What belongings zenye zako niko nazo? Becca, what? Uko na beauty inaitwa beauty shop. Na hardware. Uko na hardware? Yeah. Nyumba. Hizo vitu tatu. Those are only three things. Hizo ndio vitu ambazo tunahitaji. Plus 500,000. Ila ambayo ulikuwa unafanya nini? No, just mkumeba. Chill. Dude, chill. My husband anaweza provide everything. Unaona? Si ati haezi. Na mimi you just chill. Wait, what should I return? Are you even good upstairs? Ati nikurudishie. Unataka kurudishiwa nini? Unataka kurudishiwa nini? Unataka kurudishiwa nini? Eh. Kitu imefanyika ishafanyika. Uh-huh. So hapa hakuna kitu inaenda kufanyika ingine. So ni wewe venye tu umekuja urudi hivyo tu. Ndio hiyo sasa. I love you. Songa huko, wewe usinishike shike. Yeah, do you think this is going to end? Hiyo ni tisho. Nimekusikiliza sana. I'm even tired.
Yeah, niko na relationship ya kuhunda. Sina time yako. Okay, keep we endelea kuunda relationship yako, but remember. So, I don't have your fucking remember time. Remember what belongs to you. Mm-hmm. Will always belong to you. Mm-hmm. And it's not in by what the vice? End. So, in short, una try kumanisha bro. Uh-huh. Una try what? We relax. Okay. Ama hey, takupiga usifanye pia mimi nikugeuke saa hii. So bro cheki, hapa hakuna kitu unarudishiwa in short. Ama uko na mtoi wake. Unajua hapo bro hapo na mtoi wako ama? Ha? Ni nini wa kurudishiwa yenye mimi sielewi? Hebu nielezeeni hiyo kitu. Ni nini unarudishiwa yenye mimi sijui? Mm-hmm. Okay, nyumba yenye kude mama kwa kishe. Nani alikuwa analipa? It's see, okay. We pay. It's okay. You pay. Uh-huh. You pay with who? We okay. Tulitengeneza we are tonight done. Unaona huyu dema akifanya any kind of job. Like anendanga kazi yoyote. Hai. Sasa mbona niende kazi na niko I have girls so, in the hardware and so, beauty so, they will manage. Alikuwa to naomba give, to give say, me the cash. Tu kati conversation kuanza ama? Doom. Right now I'm confused. Unafanya my boyfriend anakuwa okay, confused. The thing is that what I'm here for, mm-hmm. Nataka nijue mali ambapo nyumba iko. Nataka nijue. Nyumba gani? Hey! Bro, it's not that you are joking. Nyumba gani? Hey, it's what like uko hapa hivi joke. Nyumba gani? Like bro, cheki. Unajua kitu yenye ujina anajaribu kuongea hapa? Mm-hmm. Kuna project zenye alikuwa anafanya. Mm-hmm. Na huyu. Mm-hmm. Ulikuwa hapo tukifanya naye. Ama hata wewe una kama wewe unajua tuliona conversation yako na yeye kwa simu. Yeah, convoy. So hiyo project kulikuwa na project ya kwanza ilikuwa nyumba wakajenga. Mm. I think haiko imemalizika si ndio? Na pia kuna hardware hiyo ina run na beauty. Oh. Hizo mbili zina run. So hiyo ndio kitu yenye anasema bilomi zake ndio anakujia. So sijui wakati unasema zui hizo vitu ni zetu, si zake. Eh, wow. Ni zetu, si zake. Ama so sasa isha hizo vitu ni zetu, si zake. Bro, una kitu yoyote hapa? Miadi ilikuwa dhani ati ni wao ni mtoi amempea, wao labda amepeleka mtoi wake ushago, maybe ameenda kuangalia mama yake akijifanya anaangalia mama yake ameenda kuangalia mtoi. Kumbe wana bro cheki, hapa hakuna kitu unarudishiwa. Hakuna kitu yako. Ama kuna kitu kingine unataka? Hapa hakuna kitu unapata hadi kidogo. Yeah. Wewe venye tu umekuja rudi huko. Hadi umefanya hadi kichwa inaniuma. Check bro. Hakuna kitu unapata hapa hivi. That's all. Unajua wanasema? That's all. Bro, Mr. Abatu ama Hussein. Yeah. Singetaka kukuona ukienda kwenye shimo, sio? Yeah. You know I'm a man just like you. Yeah. Na wanawake hata tukifuatilia historia ya Biblia kwa wale ambao ni wa Kristo. Wanajua mwanamke ndiye chanzo cha dhambi, sio? Labda wewe ni Muislamu. Wewe ni Muislamu? Yeah. Allah. Allah labda mko na mafunzo yenu pale ya Kiislamu. Lakini mimi najua ya kwamba mwanamke is the source and the foundation of sins. Si vizuri. Naona sasa hivi mngepigana because of a woman. Si ni kweli? Yeah. It was just a minute. Mm. Sekunde. Hata si dakika. Mngepigana hapa mbaya sana because of sana mwanamke. Na jambo ambalo mnapigania ni jambo ambalo mnaweza kaa wewe na ndugu yetu hapa muliza tuwe tu kama wanaume. Unajua shida ni kwamba huyu mwanamke wako amekuwa akiblackmail yule jamaa kwa jina la mapenzi. Akimnyonya hela. Yeye ni kupe akinyonya nini? Hela za jamaa wetu. So, put yourself kwa kiatu cha huyo jamaa wetu. Aizi njieka cause the dude is Beka nisikize, wanaume wakiongea tafadhali unafaa kusikiza kidogo tafadhali. Utaumia Beka. Niumie nini? Utakuja kuumia. Niumie nini? Nisikize vizuri. Bro. Asio mwendo ulikuwa pale Marekani, umekuja umepata mpenzi wako miaka 12 umekuwa ukifanya kazi pale. Yupo na mwanaume mwingine. Utafanya nini? Na unaona mali yako indeed ni huyu jamaa sasa jieke pale wewe ndo Hussein, Eugene ndo huyu. Huyu sasa amekula mali yako pale. Mm. How do you feel? Si nyemende imeenda. Kama yenye mende imeenda. Yeah. Lakini bro, si
unajua kama wewe ujui kuweka vitu zako, utaekewa. Si hapa nipe nikupe, nipe nikupe, ni hivyo tu. Hapa inaonekana kuna klabu nyingine moja mbaya sana. Hapa hivi sasa. Kumbe story iko hivyo, mimi hata sijajua iko hivyo. So in short, hapa hivi hakuna kitu kingine. Itushamaliza. Mr. Eugene, it's because I understand your anger. Wani mtu anaweza kasirika. Unajua mwanzo ni mwanajeshi, najua ujui labda, lakini simaanishi kwamba mwanajeshi anajua kupigana ama vipi. I'm not inciting over anything here. Ni ile najaribu kusema kwamba huyu ni mwanajeshi anafaa kuheshimika, maana kuna mafunzo kibao pale. Si ni kweli? No. Mr. Jin, just a special request, naomba tu uondoke tafadhali. Mimi nitakungangania. Wacha niongee na hawa kisha baadaye nitakuletea majibu. Naona vile ambavyo ulikuwa unisikiza kutoka awali. Nakwambia bro, tufanya hivi, usiwa sanitize leo ni nini, tukasikizana hadi ile siku. Naomba pia leo ufanye hivyo, because ukiniona hapa, ukiona director, ukiona Gideon hapa, jua kila kitu tunaenda kukangania, because tupo hapa kwa sababu yako. Na si wewe wa kwanza kunyanganywa kitu chochote ama mali yako. Na wengi wamefanywa hivyo, lakini mwisho wa siku director anasemaje? Lazima irudi. Sasa. Okay. So acha nifikishe hapo. Hivyo. Unaweza kuja na unajua? Unaweza kuja na yeye labda kuongea na ndugu yetu hapa. Labda naweza msikiza kama mzee. Bro, acha nikusikie nikwambie vitu. Unajua mwanamke wako alifanywa mabaya juzi, hajakuelezea labda. Ama ulimuelezea ulikulanya risijini matawi? Hujamuelezea? Hizo utamuelezea saa ngapi? Kuhusu amefanya nini? Leo, unajua jamaa wako very innocent. Unajua ikikuja kumramba atajua ajui. Bro, lakini si vizuri kitu kikuja kukufikia pala mahala ambapo labda haukuwa na kitarajia vile. Siseme kitu. Let me take a break. Angalau ni meze tone la maji kisha baadaye nirudi. Nasema kwamba jamani mpenzi mtazamaji, kama uja subscribe, subscribe to figure 200,000 subscribers. Mapo natakuwa nifreshi tena zaidi. Until next time, the next video. Bye bye.